What a president, Mheshimiwa Rungwe in office. Mbikazi. Mimi na masikitiko, sina furaha leo. Ah, kinyonge sana una furaha. Ni masikitiko sana. Niambie kwanza 2020 tunagombea tena? Watu wetu maarufu wanakamatwa, mtoto wangu ameshikwa. Hajulikani. Kabla ya hayo, 2020 wanauliza hapo, utagombea tena 2020? Nimesha ongea hiyo, lakini 2020 ngoje ifike. Ndio tutajua kama tuna uwezo kugombea au tumefika na afya au Mungu amekataa. Ah, kwa afya iko nzuri tunagombea. Tutategemea kama chama kimekupitisha tutagombea. Kwenye kampeni zako nitakuwa meneja kampeni. Haina neno. Tupige kampeni nchi nzima na Fidikio ataperform show zote. Haina shida. Au meneja kampeni au Dr. Shika au Morapa? Haina shida, yote atakayetaka. What a president, Mheshimiwa Rungwe in office. Mbikazi. Mimi na masikitiko, sina furaha leo. Ah, kinyonge sana una furaha. Ni masikitiko sana. Niambie kwanza 2020 tunagombea tena? Watu wetu maarufu wanakamatwa, mtoto wangu ameshikwa. Hajulikani. Kabla ya hayo, 2020 wanauliza hapo, utagombea tena 2020? Nimesha ongea hiyo, lakini 2020 ngoje ifike. Ndio tutajua kama tuna uwezo kugombea au tumefika na afya au Mungu amekataa. Ah, kwa afya iko nzuri tunagombea. Tutategemea kama chama kimekupitisha tutagombea. Kwenye kampeni zako nitakuwa meneja kampeni. Haina neno. Tupige kampeni nchi nzima na Fidikio ataperform show zote. Haina shida. Au meneja kampeni au Dr. Shika au Morapa? Haina shida, yote atakayetaka. What a president, Mheshimiwa Rungwe in office. Mbikazi. Mimi na masikitiko, sina furaha leo. Ah, kinyonge sana una furaha. Ni masikitiko sana. Niambie kwanza 2020 tunagombea tena? Watu wetu maarufu wanakamatwa, mtoto wangu ameshikwa. Hajulikani. Kabla ya hayo, 2020 wanauliza hapo, utagombea tena 2020? Nimesha ongea hiyo, lakini 2020 ngoje ifike. Ndio tutajua kama tuna uwezo kugombea au tumefika na afya au Mungu amekataa. Ah, kwa afya iko nzuri tunagombea. Tutategemea kama chama kimekupitisha tutagombea. Kwenye kampeni zako nitakuwa meneja kampeni. Haina neno. Tupige kampeni nchi nzima na Fidikio ataperform show zote. Haina shida. Au meneja kampeni au Dr. Shika au Morapa? Haina shida, yote atakayetaka. What a president, Mheshimiwa Rungwe in office. Mbikazi. Mimi na masikitiko, sina furaha leo. Ah, kinyonge sana una furaha. Ni masikitiko sana. Niambie kwanza 2020 tunagombea tena? Watu wetu maarufu wanakamatwa, mtoto wangu ameshikwa. Hajulikani. Kabla ya hayo, 2020 wanauliza hapo, utagombea tena 2020? Nimesha ongea hiyo, lakini 2020 ngoje ifike. Ndio tutajua kama tuna uwezo kugombea au tumefika na afya au Mungu amekataa. Ah, kwa afya iko nzuri tunagombea. Tutategemea kama chama kimekupitisha tutagombea. Kwenye kampeni zako nitakuwa meneja kampeni. Haina neno. Tupige kampeni nchi nzima na Fidikio ataperform show zote. Haina shida. Au meneja kampeni au Dr. Shika au Morapa? Haina shida, yote atakayetaka.